mwaka wa 2027 usije kuomba kura kwetu. Sisi tumejituma vile tuko tumejituma hata 2022. Kwa hivyo wewe ukae imara ukijua wewe una break record ya Nakuru, hakuna governor mwingine atakuwa kama wewe. Wewe tunakurudisha na kura nyingi zaidi. Yule mwenye alitoka hata akijaribu kurudi hapa hana chake, hapa si kwake. Kwa majina naitwa Leonard Njoroge, ambaye mimi ni mwenyekiti wa Molo Group Sacco. Hizi magari zetu huwa zinaenda paka mashinani, na wakati tunapoenda mashinani tunaona maendeleo yale umefanya Madam Governor. Mabarabara umeanza kuboresha, zimeanza kutengenezwa. Tunaona mazahanati zimeanza kutengenezwa pia. Pia tumeona mambo ya boreholes, hata kule kumechimbwa boreholes. Unaangalia, umetuma wataalamu wa kuangalia maji yawe yanaweza tumika na wananchi wa kaunti yako. Tunakushukuru madam kwa yote yale ambaye ile ambaye ulituahidi na ile hujaahidi. Wewe ni mama wa kazi, mchapa kazi. Sisi tunasema hivi, mwaka wa 2027 usije kuomba kura kwetu. Sisi tumejituma vile tuko tumejituma hata 2022. Kwa hivyo wewe ukae imara ukijua wewe una break record ya Nakuru, hakuna governor mwingine atakuwa kama wewe. Wewe tunakurudisha na kura nyingi zaidi. Yule mwenye alitoka hata akijaribu kurudi hapa hana chake, hapa si kwake. Kwa hivyo madam governor usiwe na wasiwasi, labda tafuta kura mahali kwingine kwenye uliona kama walicheza chini kidogo, lakini upande wetu tunakuhakikishia kwamba tuko na wewe imara. Thank you so much madam governor, Mungu akubariki sana.